Mheshimiwa Florent Laurent Kiombo. Mheshimiwa Pauline Philipo Gekula ajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ndani ya wizara hii, na nikipata reflection ya kazi nzuri ni ongezeko la bajeti ndani ya wizara yetu hii. Tunaona mwaka 24-25 wizara hii ilitengewa bilioni 180.9, lakini leo wizara inaomba bilioni 291.5. Tunaamini maono na malengo ya Mheshimiwa Rais yanaenda kutimia kupitia wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza Waziri Jerry Silaa ambaye ndiye nahodha wa wizara hii akimwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri, lakini tunaona akisaidiwa na Mheshimiwa Mhandisi Mary Priska Maundi, lakini pia Katibu Mkuu kaka yetu Mohamed Abdullah na Naibu Katibu Mkuu Nicholas Mkapa pamoja na wakurugenzi wote na watendaji wote ndani ya wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kwa miaka hii ambapo imebadilishwa na kutengenezwa vizuri imefanya kazi kubwa katika maeneo yetu, lakini na taifa kwa ujumla, na baadhi ya maeneo ambayo tutashauri ili kuweza kuendelea kuboresha katika maeneo mbalimbali. Swala la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwanza nishauri wizara. Tumefanya kazi kubwa ya kuweka post code katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, na kwa kweli zimewekwa alama mbalimbali katika maeneo yetu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ukipita maeneo mengi hizo post code zote ziliondolewa na zilibiwa nafikiri kupitia vyuma chakavu. Sasa tungetaka wizara kwa kazi nzuri ambayo ilifanyika kwa weledi mkubwa kuweza kuonyesha mitaa yetu na kuirocate ili uweze kutambulika kirahisi, ni mkakati gani sasa mpya ambao wizara yetu hii inakuja nao kuhakikisha sasa inarudisha uhalisia kama ambavyo kampeni kubwa na kazi kubwa imeweza kufanyika katika maeneo yetu. Ukienda katika mitaa mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta kwa kweli vibao havipo. Sasa tuangalie nchi zingine, mbona vibao vinakuwepo? Ukienda hapa Rwanda unakuta mitaa yote imekuwa addressed vizuri kwa post code ambazo zipo. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, naamini kwa kazi nzuri unayofanya utakuja na jibu la suluhisho hili ili sasa lengo la kitaifa ambalo lilikuwepo liweze kwenda vizuri na mitaa yetu iendelee kutambulika kwa post code ambazo zimewekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili, mimi naomba nipite katika falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R. Mheshimiwa Rais alikuja na 4R na mimi nitaongelea R mbili tu, ya reform na rebuild. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo falsafa ya Mheshimiwa Rais ameileta ili kurekebisha pale ambapo tutakuwa tunaona tunaenda vizuri, tuendi vizuri tuweze kuparekebisha, na pale ambapo pana mapungufu tuweze kujazia ili tuweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukaona kwa nini wabunge wengi wamechangia katika sheria hii ya Electronic and Post Code Communication ya mwaka 2016 mpaka 2022. Ni kwa sababu tunaona kwamba kuna eneo ambalo halikai vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais ameshatupa room ya kupitia kwenye R hizi mbili, to reform na to rebuild, ili kuweza sasa kuweka pale kwenye mapungufu, kufanya masahisho na kuweza kurudi kwenye mstari. Wajumbe wengi wamechangia katika mabadiliko ya sheria hii, lakini kwa sababu hii sheria ilitungwa kwa nia njema, lakini matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo chako hiki bunge hili tukufu, kazi yake ni kurekebisha sheria pale ambapo inakuwa inaonekana ifanye kazi vizuri. Sasa hatuna budi tusiwe na kigugumizi kuhakikisha kwamba hii sheria ya Electronic and Post Code Communication ya mwaka 2022 inarekebishwa ili kuweza kuendana na hali ya kidunia. Tukiangalia haya makampuni ambayo yote ambayo yalitakiwa yawe listed hayajawa listed, lakini kampuni moja imekuwa listed, lakini imeweza kuleta hasara kwa wananchi wetu. Lakini sio hasara kwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wakiuza hisa, taifa na lenyewe linapata pato la taifa. Sasa tusione kwamba hapa ni wananchi wanaoumia peke yake, lakini hata taifa letu linaumia. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na waziri akija hapa atuambie walivyojipanga kuhakikisha kwamba inaleta marejeo ya sheria hii iweze kurekebishwa ili wananchi wetu ambao sasa wamenunua hisa katika kampuni ambazo zimetajwa Vodacom na maeneo mengine, ili waweze sasa kurekebishiwa na waweze kuona kama jinsi gani wataweza kufidia hasara ambayo wameipata, lakini pia na taifa letu liweze kupata pato kutokana na hizo hisa zikiuzwa au gharama yake ikiongezeka ili iwe faida kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu lingine katika eneo hili,
nitaka kushauri katika eneo la mkongo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kazi kubwa ambayo taifa imefanya. Tukirejea miaka ya nyuma hapo tulikuwa tuweze kuongelea hata mkongo wa taifa, lakini leo tunaweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu na kuongelea mkongo wa taifa. Ni kwa sababu ni kazi kubwa na nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake na wasaidizi wake kupitia Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naibu waziri na wengine wamesaidia kuhakikisha kwamba hilo swala linatimia. Lakini katika matumizi ambayo ndani ya nchi yetu, Mheshimiwa Mabura pale ameshauri, tunahitaji kuona consumption ya mkongo huu ndani ya nchi yetu unawafikia hata wananchi wangu wa kule Kitobo, wananchi wa huko Nkerenge, na wenyewe waweze kutumia huo mkongo wa taifa. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kuona ni jinsi gani taifa letu sasa kwa kutumia hii fursa tulionayo imeweza kutanua na kuweza kuuza hii huduma nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania kuwa na amani na utulivu inatupa nafasi ya kuwa soko zuri katika nchi zote zinazotuzunguka, ziwe za East Africa au SADC, ili kuweza kufanya biashara. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya Uganda karibu 95% ya internet inapokea kutoka Kenya. Lakini tunajua mahusiano mazuri ya Tanzania na Uganda. Lakini tunaona kukua kwa internet, mahitaji ya internet ndani ya nchi ya Uganda ni almost 25% kila mwaka. Kwa hiyo bado nafasi ipo. Sasa tunatumia njia gani ya kuweza kushawishi wenzetu ambao tuna ujirani mwema nao, iwe ni Uganda au nchi zingine, kuweza sasa kupeleka huduma hii na taifa letu likapata pato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia Mheshimiwa Waziri wakati anakuja kuhitimisha atupa mpango mkakati ambao wizara inao ili kuweza kuhakikisha kwamba sasa huu mkongo wetu wa kitaifa unaweza kuingiza pato la taifa letu na nchi yetu iweze kupata fedha. Na sisi tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji zahanati, tunahitaji mashule mapya na barabara ziendelee kuboreshwa kutokana na hilo pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu lingine nitaka kusimama hapa kushukuru kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Misenyi kwa kazi nzuri ambayo Wizara ya Mawasiliano imefanya. Imejenga minara katika maeneo yetu katika vijiji tofauti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Mheshimiwa Waziri, bado maeneo za kata ya Kashenyo, unajua sisi tunapakana na Uganda, mara nyingi tunapata mtandao wa Uganda, lakini Kanyigo bado mtandao wa shida, kata ya Bugandika bado ni shida, kata ya Kitobo, Kilimiri, Mabale bado ni shida, na Minziro na Nsunga. Maeneo ambayo tumeweza kufunga minara Kakindo, tunakushukuru sana. Nkerenge tunashukuru, lakini Bwenko, Makule, Kakunyu na Buchurago, hiyo minara wananchi wameipokea pamoja na Kakunyu. Eneo hilo kwa kweli sasa hivi kuna usikivu mzuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi na naunga mkono hoja. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Florent Kiombo. Nimtaja Mheshimiwa